Kusaidia ade. Wewe unauza nini? Na nauza maji. Iko maji. Ah, maji gani? Maji ya kuosha mkono. Ah, mkono. Mkono labda unawia kwako. Na hapa mbona alifungua wewe naona maji ya kuosha mkono? Ah, hapa tuko na maji ya delivery na maji ya kunywa. Unataka gani? Mimi nataka maji, nimekuja. Anasikia maji mkono choto sana. Ah, unajua joto nini? Kwanza toa mask, hatu address corona hapa. Na mimi mahali ametoka watu wengi wamekufa. Amekufa na corona? Amekufa paka hadi juzi dada ya sister yake amekufa. Anaosha tu. Unaosha? Ndio. Naosha na wahage. Yes, sielewi unasema aje? Yeah. Mimi naona hapa naandika maji. Maji iko. Kuna hii kubwa ya mtu kama wewe, mwenyewe mkubwa. Na hii ndogo ya mtu kama huyu mdogo. Maji ya kuosha mkono, ya kuoka. Ya kuoga? Kuna stapler hapa kubwa size yako. Kwani wewe unaona mimi size gani? Orinika pia maisha tatilo wao. Ndio. Amu. Kato wa mskwe na mama size yako. Warsopa. Hata imani na wala kutuge na nio. Mambo gani? Wa kutuge na. Kwani amko mnanua maji? Hata nilijua. Kwanza wao mnono. Tuamudunga atoe hewa. No, ndio mkonde. Huo mkonde ni kama ana pesa. Nilijua tu ni ujinga. Ati alikuwa anasema nataka maji ya kuoga. Ule mnono ningemsoti nono. Ule mkonde ningemsoti konde. Na ule